Mwaze hii exam utakuwaje sasa? Eni, hiki yako serious? Yes, the paper takes 2 hours. 2 hours, kwani ni vita ya World War 3? Wacha songe ndi ataona maneno. Kwani umeamoto anipange kwa... karibu na crash wangu. Hapana. Crunch manzea anakaa kuna content. Acha tu nichifanye na naandika hapa. Siwezi kosa kitu ya kuandika. What is engineering? Manzea ni kama crunch amenoki manzea. Yeah, engineering is when engineers go to site, yeah, they work. Hapana, yes. So long as nimeandika hii kitu. Hizi vitu, yeah, question 2. Penaliki na hei, hei kibwa na unasupervise vitu vinakuwa vigumu. Sasa kiangalia hizi vitu, si hata niangusha. Wacha toka aende kwanza. Hii exam ni moto, sio kitu kucheze. What makes engineer an engineer? An engineer is... Hapana. Acha tu niende huko. Yeah, this one. A group of engineers called... Sijui sikia kuna groups ya engineers. Sijui hii kitu kwa aje. But, yeah. Nikirashi na hii. Anataka kunikopi na iko wrong. Iko wrong bwana. Group of engineers, it can be akurabia lo kirinjini kriya lo pindioko apana. Ena maze crash na hee. Kwa ataki minifanya exam na amani. How do engineers dress? Yeah. Engineers dress are with aprons. Maze hii content. Mbili confirm kama nimepata hizi vitu. Content manza ikuwe na flow. But, lakini hii ni soup. Hii direct soup manza. Lakini siwezi mdisappoint. Lazima nisanye hii kitu. Na nimefanya sana makosa nikaandika registration na. Hii kitu singesanya. Yo, nimefanya haraka aje. But ya, haina shida. Haina shida juu. Hii kitu nitasanya tu hivi. Manze. Aje nitafute lake. Nimwambie hii kitu. Ama haka vizuri.